Tani kupiga picha basi. Wewe uangali kamera tigana. Brighton ni umepewa? Sawa. Ni kama u. Raya unaenda wapi? Raya ni? Where are you going? Ako wapi mam? Raya? Ako wapi mam? Uko. Enda mperekea simu? Hai. Enda mperekea mam? Rayo, ebu endo upeleke iyo. Peleke ya mam. Bae, nitakuletea rea wako. Rea, suwende uhaga rayo. Endo umuhaga. Endo umuhaga. Endo uhaga rayo umambie bae. Kukujo wewe. Rayo, goje rea su goje rayo hapo. Ngoje umuhaga. Layo, kuja uhaga rea. Lea, si uhaga rayo. Lea, wewe mhaga rayo. Basi gojia rayo hapo. Layo, endo uhaga rea.